Ninakusalimu sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu yangu msikilizaji wangu, kwa jina naitwa Mchungaji Karoli, na shiriki nawe ujumbe mfupi tu unaohusu mwanadamu na malaika. Mungu alimuumba mwanadamu mwenye asili ya kuzaliwa na mwisho kwenda kufa. Ndio maisha ya mwanadamu aliyoumbwa na Mwenyezi Mungu, ataishi katika hivyo kwamba atazaliwa, ataishi duniani, atakwenda kufa. Na malaika waliumbwa katika asili ya kutokufa kwa sababu ni viumbe vya kiroho. Lakini malaika wale wengine walimuasi Mwenyezi Mungu na wakawa hawamsikilize Mwenyezi Mungu. Kama binadamu alivyomuasi Mwenyezi Mungu, na wale malaika ndio walianza kumuasi Mwenyezi Mungu, wakawa hawamsikilize Mwenyezi Mungu. Sasa katika sura ya Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3 kinaonyesha kwamba wana wa Mungu waliwaendea wale wana wanadamu, kwa sababu wana wanadamu walizaliwa watoto wa kike wazuri. Wakaenda wakawaingilia wale watoto wa kike au malaika, wakazaana nao watoto ambao wanaitwa ni majitu. Watu wanaofanya dhambi na wala hawashikiki wala hawaambiliki, wanafanya dhambi bila kuogopa. Hata kukuua wewe kwake sio shida, kwa sababu yule ni mwana wa malaika, anaitwa jitu. Kwa hiyo wakazaliwa watu hao wanaoitwa ni majitu, waliotokana na wana wa Mungu na wana wanadamu, wakazaa watu majitu wanaofanya dhambi na watamwogopi Mwenyezi Mungu wala hawana hofu ya Mwenyezi Mungu. Ni wabaya na ni wakatili. Kwa hiyo wakafanya dhambi duniani ya kutisha, mpaka ikamhuzunisha Mwenyezi Mungu. Akasema, mimi nilimuumba mwanadamu na nikamuumbia hii dunia kama sehemu yake ya kuishi, lakini sasa nimekataa na mfutilia mbali katika uso wa dunia. Mwenyezi Mungu akaleta gharika, akawaangamiza wanadamu wote, kwa sababu majitu yale yalikuwa hayasikilizi. Na hata Nuhu alipotengeneza safina kwa muda wa miaka 120 alijaribu kuwashawishi, hawakukubali, kwa sababu yale ni majitu, watu wenye kutenda dhambi bila kumhofu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wale malaika au wale wana wa Mungu wanaitwa ni malaika. Wale ni malaika, wana wa Mungu wale ni malaika. Ukisoma kitabu ile cha Ayubu sura ya kwanza mstari ule wa 6 kinazungumzia kuhusu au wana wa Mungu walikuwa wakiitwa ni malaika. Malaika wote walikuwa ni wana wa Mungu. Na Ayubu 38 mstari ule wa 7 inasema hivyo kwamba wale walikuwa ni wana wa Mungu. Wale walioingilia kwa wanadamu walikuwa ni wana wa Mungu. Kwa hiyo malaika wale walimwasi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa kuwa walikuwa wanatambulika kwa jina la wana wa Mungu, kwa hiyo wakazana na wanadamu, na watu walizaa watu wabaya wenye kutenda dhambi duniani bila kuogopa. Lakini sasa basi unaweza ukasema, wana wa Mungu si wale walikuwa kimcha Mungu? Hapana. Swala la wana wa Mungu, ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa 12 kinasema, wale wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kupitia roho huyo wa Yesu anaingia ndani yao, wanabadilika, wanakuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo kipindi kile walikuwa wana roho wa kuweza kuwafanya kuwa wana wa Mungu, kwa sababu tayari Adamu alishamwasi Mwenyezi Mungu, akawa mbali na Mungu. Kwa hiyo hakuzaa watoto ambao wana roho wa Mungu, walikuwa wanazaa wakiwa na roho wa mwanadamu. Kwa hiyo asingekuwa ni wana wa Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu walikuwa ni malaika. Kwa hiyo watu wanakuja kubadilika kuwa wana wa Mungu baada ya Yesu kuwapa uwezo huo wa kufanyika wana wa Mungu. Lakini si kwamba wale malaika walikuwa ni watu wanaomcha Mungu, hapana. Unaona bwana? Kwa hiyo wana wa Israeli pia walipotoka katika nchi ya Misri, Mungu pia aliwakataza, akawaambia kwamba
wasishirikiane na majini. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari ule wa 7, walikatazwa hivyo kwamba wasishirikiane na majini wanaotaka kuzini nao. Kwa hiyo majini kazi yao ni kutaka kutembea na wanadamu, kufanya nao zinaa. Wana wa Israeli walikatazwa wasishirikiane na majini hayo. Kwa hiyo sheria ya Torati ya Musa inakataza mtu kufanya zinaa na majini, hairuhusu. Lakini baadaye Yesu alivyokuja duniani, ukiangalia kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari ule wa 24, alikuja akaanza kuwafukuza hao majini, kwa sababu walikuwa wamezaliana duniani na wanaishi duniani. Baada ya kutoka katika safina waliendelea, kwa sababu shetani na yeye hakuondolewa na gharika, aliachwa. Walipotoka kwenye gharika, wale majini waliendelea kuishi katika dunia. Lakini Mungu alitaka kumfundisha mwanadamu kwamba hataki yeye mwanadamu ashirikiane nao viumbe wengine wa kiroho ambao hawako kwenye enzi yake. Kwa hiyo na hata wana wa Israeli waliambiwa hivyo, wasishirikiane na hawa viumbe wa kiroho ambao hawamo katika enzi yao, kufanya nao uzinifu. Kwa hiyo Yesu akafanya kazi ya kufukuza mapepo na kuwaponya wagonjwa wengi, kuwaweka wazi kwa binadamu kwamba hawa viumbe hawatakiwi kuishi na binadamu, wanatakiwa kufukuzwa. Na hata Yesu alivyoondoka, aliwaachia wanafunzi wake kazi ya kufukuza hao pepo wachafu watoke ndani ya maisha ya binadamu, wasiishi na binadamu. Na wanafunzi wake waliendelea kufanya kazi ya kufukuza pepo wachafu na kuwaponya watu wa magonjwa waliokuwa wakiteswa na hao pepo wachafu. Kwa hiyo walifanya kazi hiyo. Hata mpaka sasa hivi wanafunzi wa Yesu wanafanya kazi ya kufukuza pepo wachafu katika miili ya watu ambao wanawaingia, wanaanza kuzini nao, kufanya usherati nao, wanahamia kwenye maisha yao. Sasa wakishahamia, wanakaa na wao, wanaishi na wao. Sasa wanafunzi wa Yesu walipewa kazi ya kuwafukuza hao watu ndani ya miili ya watu, watoke katika miili ya watu. Na waliendelea na kazi hiyo mpaka mwaka wa 570 ambapo Muhammad naye alipoingiliwa na mapepo wachafu. Wale mapepo wachafu walimdanganya ya kwamba wenyewe wamesikia habari ya Qur'ani yake aliyohubiri kwamba ni nzuri, na wakamwambia na sisi tumeamua kusilimu. Na hata ukisikiliza mafundisho ya Waislamu wanakuambia kwamba, wanasema ya kwamba shetani alikuwa ndio mtu wa kwanza kusilimu na kuwa Muislamu. Sasa swala linakuja ni hivi, kama shetani amesilimu na akawa Muislamu, unawezaje kusema ainu billahi shetani rahim? Unamfukuza shetani ambaye ni rafiki yako, mnaswali pamoja, unamfukuzaje? Muumini mwenzako unamfukuzaje katika maisha yako, wakati shetani ni muumini wa Kiislamu, yeye amesilimu na akawa Muislamu? Sasa utamfukuzaje kwenye maisha yako, kwa sababu tayari mnaswali pamoja na yeye amekubali kusilimu na kuwa na wewe pamoja, mfanye ibada kwa Mungu wenu mmoja huyo? Utamfukuzaje huyo shetani? Kwa hiyo Muislamu mamlaka ya kumfukuza shetani hana, kwa sababu ni rafiki yake na wanasali pamoja. Na hata ya majini yenyewe pia yalisikia mafundisho ya Muhammad ya Qur'ani, na yenyewe yakasilimu, yakawa Waislamu. Sasa kama amesilimu, majini yanahamia. Majini huwa hayakai sehemu, yanakaa ndani ya miili ya wanadamu, wanakaa katika miili ya wanadamu. Wanadamu wanapokwenda kwenda kuswali, na yenyewe yanaenda kuswali, kwa sababu yeye amewakaribisha hayo majini wakae katika miili yao. Kwani unafikiri majini anaishi wapi? Majini anaishi kwenye miili ya wanadamu. Na ndio maana hata Yesu alipokuja alikuwa anafukuza majini yao katika miili ya wanadamu, si kwenye miti. Swala linalofuata sasa, kwamba baada ya majini haya kuingia katika miili ya Waislamu na kuishi nao, wanazaa sasa watoto ambao ni watoto wa majini, kama walivyokuwa wanafanya kipindi kile cha mwanzo wa malaika. Sasa hivi wanazaa na Waislamu. Mimi nauliza swali, wewe shehe umesema kwamba ni ruksa Waislamu kuoana na majini. Wakishaoana nao, hao majini watajitokeza waje waonekane wanapokuwa wanafunga ndoa. Hiyo ndoa na sisi tuende tukawashangilie majini na wanadamu wanaoana? Au hiyo jini atakuwa katika ulimwengu mwingine aonekane? Au ndio wewe mtaifunga kwa siri?
Au ni hawa binadamu watakuja na miili yao, mtasema huyu ni jini na huyu ni mwanamke wa kijini, tunawafungisha ndoa. Sasa hawa mwanamke wa kijini na mwanamume wa kijini wamekuwepo duniani miaka yote, miaka mingi, mmewazaa hawa, wapo miaka yote, wapo hapa duniani. Kama watu hawajui, watoto wa majini wapo duniani na wamezaliwa na wanasoma na wanamaliza vyuo na wanakwenda kazini. Na hao ndio akifika kule kazini wanajifanya kwamba wao ni miungu watu. Yaani binadamu lakini anajifanya kuwa Mungu. Binadamu aliozaliwa na mwanamke ambaye ni binadamu mwenzie hawezi kusema katika sehemu ya kufanya binadamu wenzake kujitangaza kwa mwanadamu wenzake kwamba yeye ni Mungu. Hapana. Anajijua wazi kwamba yeye si Mungu. Lakini ukiona unaenda kuomba kazi, unaenda sehemu ya kazi, unakutana na bosi au mfanyakazi anatangaza kwamba yeye ni Mungu. Anakuambia wewe unajua mimi ni nani? Anataka kukuaminisha kwamba yeye ni Mungu. Basi ujue huyo ni mtoto aliyezaliwa na majini na amepata kazi. Kwa hiyo lazima atangaze uungu. Kwa sababu yeye ni anamwakilisha baba yake Mungu wa dunia hii, kwa sababu shetani ni mungu wa dunia hii na watoto wake lazima watakuwa miungu ya dunia hii. Kwa hiyo ukimwona mtu anakunyanyasa katika ofisi unakuja kutafuta kazi na atangaza kwamba yeye ni nani na usipomsikiliza anakufuza kazi, ujue kwamba huyo ni mwana wa majini, sio binadamu. Binadamu hawezi kufanya hivyo. Binadamu ajue ni binadamu wenzake, una shida na unahitaji kuishi. Lakini majini, watoto wa majini hawahitaji hayo, wao wanajua lazima watukuze kama Mungu hapa duniani. Kwa hiyo msikilizaji wangu, ni kueleza kwamba hawa majini tumekuwa nao siku zote na tumepishana nao. Mimi nimepishana nao mara chungu mzima, nakutana nao barabarani usiku. Tena saa nyingine usiku ndio majini haya yanasurura usiku. Kuanzia saa 6 endelea chini huko mpaka inafika kwenye saa 10 kabla hujaenda msikitini kwenda kusali. Utakutana nao barabarani. Kama hujui hilo shauri yako mwenyewe, lakini au utawajua ukiwa katika ulimwengu wa kiroho. Lakini ukiwa katika ulimwengu wa mwili utapishana nao bila kujua. Lakini ukiwa katika ulimwengu wa kiroho, hao majini wanazurura ni wengi. Hata ukienda Temeke huko maeneo Temeke na sehemu zote kule Tanga kule pamoja na kule Mtwara kule wamejaa sana kibao. Hao majini wanazurura usiku. Na wamezaana na wanadamu. Wapo majumbani huko tunakaa nao, tunakula nao. Kwa hiyo usije kashangaa kwamba unapoweka chakula chako mezani unamkaribisha Mungu ashiriki nao katika chakula chako. Mwenzako anamkaribisha shetani ambaye mwenzio wanasali pamoja. Kama hajajishana anakaribisha majini. Wanakuja majini kama marafiki zake wanataka kusali pamoja. Si marafiki zake? Kwa hiyo sasa tuko katika ulimwengu mwingine ambao tayari Waislamu wanajionyesha wazi kwamba majini waliokuwa nao sasa wanataka kuzaana nao, na wanasema ya kwamba wanaweza kufunga nao ndoa. Fungua kwenye simu yako huko majini na wanadamu, utakuta mashehe wanazungumzia swala la kufunga ndoa na majini. Utalikuta hilo. Kwa hiyo jitahidi kufanya utafiti uelewe unaishi katika dunia gani. Hii dunia sasa ni dunia ya majini, na haya majini wanapotutangazia hivyo haya mashehe kwamba wanadamu wanaweza kuwa na majini, hapa majini yanamuhimiza Mwenyezi Mungu afikie mwafaka na mwanadamu, kwa kwamba sasa ufalme wa Mungu huje kufuta huu utawala wa majini duniani, ili Mwenyezi Mungu aweze kuandaa kitu kingine kipya ambacho kitakuwa na mapenzi naye, na sio hii dunia ambayo ina mapenzi ya shetani na majini. Kwa hiyo ukasome pia na ile Isaya 11 kule, Isaya 11 yote some yote tu. Shetani alimwahidi Mwenyezi Mungu kwamba atatengeneza mkutano mkubwa na atatawala juu ya binadamu na atakaa juu ya mkutano huo mkubwa. Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia nitakushusha chini. Nitakushusha chini. Mwenyezi Mungu hata ingekuwa na mkutano wa namna gani huyo shetani hawezi kumwambia Mwenyezi Mungu chochote, kwa sababu yeye ndiye alimuumba, ana uwezo kumfanya chochote. Yaani wewe mtetee huyo shetani unayofanya kumtetea, lakini Mwenyezi Mungu ana mamlaka ya kumfanya chochote, ila Mwenyezi Mungu amefuta subira. Hayo majini unaweza nayo hayo, na watu wengine wazao majini hayo, Mwenyezi Mungu atawafanyia kitu kibaya nyinyi wanadamu, nyinyi mliozaa majini,
mpaka mtashindwa kujua kwamba Mwenyezi Mungu, hii dunia ilikuwa na mwenyewe aliyeiumba na aliweka mipaka yake ya kuishi. Lakini kwa sasa tukuache wewe uende na hayo maamuzi yako ya kuzana na majini na kwenda kuona majini. Labda nikupe ushahidi mmoja wa mwisho. Kwa mara ya kwanza miaka ile ya 70, 78, 79 hivi nilikuja Dar es Salaam. Nikafikia maeneo ya Manzese pale. Ndugu yangu alikuwa anipokea stendi ya basi akanifikisha nyumbani kwake Manzese. Nilipofika pale Manzese nilichokikuta pale, nilikuta kuna vurugu, kelele, taharabu, chakacha. Walikuwa wanapiga nyimbo za chakacha kipindi hicho, za chakacha. Kipindi hicho kulikuwa na bwana mmoja alikuwa anaitwa Faruku. Alikuwa anajihusisha na mambo ya ndoa, yani zinaa ya jinsia moja. Yani alikuwa anafanya masuala ya uviraji. Ndio kipindi chokuja Dar es Salaam, mimi kipindi cha Faruku. Nikafikia Manzese pale. Nikakuta nyimbo zinapigwa maspika yale na finanda. Nikamuuliza mwenzangu, mbona nasikia vitu vya ajabu, kuna nini hapa? Akaniambia hapa anaolewa mwanaume. Hapa kuna ndoa ya mwanaume. Nikatoka nje kukuta mashehe wengi, wamefanya barashe wengi. Akaniambia bwana, hapa kuna ndoa inaozwa hapa mwanaume na mwanaume pale Manzese. Nikamwambia kama ni hivyo mimi narudi Moshi, siwezi kukaa Dar es Salaam. Mwanaume anaolewa? Mimi narudi. Akaniambia bwana, sasa utakimbia mpaka lini? Hata kwa Moshi unaweza kukuta wapo. Kwa hiyo usikimbie, wewe baki tu. Wewe nenda na mambo yako, achana na mambo ya watu. Kwa hiyo kuna watu wanaofanya dhambi bila kujali na bila kuogopa. Wanasema unaenda kumwomba na mwenzako unamfanya mwanamke. Ni jitu, wewe ni jitu. Si binadamu wewe. Wewe ni jitu ambalo halisikii kile Mwenyezi Mungu alichokiweka, na mipaka ya Mwenyezi Mungu aliumba hausikii. Wewe unamchukua mwanaume mwenzako unaenda kutembea naye, iwe nini? Unazaa nini? Wewe umewekwa na Mwenyezi Mungu ili kitendo cha tendo la ndoa uzae na mwanamke, utembee na mwanamke uzae. Mwanaume unatembea naye unataka kuzaa nini? Wewe ni jitu. Mimi niishie hapo kwa somo fupi tu kama hili. Mungu akubariki sana kunisikiliza.